Kanja Foundation ni ku ensure tuko na a society that is free from any form of sexual and gender-based violence, but with a clear focus on sexual violence. Na wale hawajui ni Wangu Kanja Foundation was started from my own personal experience. I went through rape in 2002 and I went through a number of challenges. Na hizo challenges ndio zilinform the registration and establishment of Wangu Kanja Foundation. Our major interest is who? Child. Now who is a child? This is not a classroom whereby I'll be like, you can go to our junior, no. Any answer is correct. Yes. Fine. Yes, that footballer, striker. Any kiume under 18 years. Very much. Any kiume. Any. Let us not have kiume because it can be a dog, a cow, an elephant. Correction. Any human being under the age of 18 years. That is a child. Now, we know who is a child. The next question is, do we know the rights of children? Yes. Very good. Name them, just a few. One, we are talking, we must talk. Yes, right, brother. Education, right to life. Right to life, that means what? Abortion is a crime. And that is also a crime against who? Child. Are we getting that? Yes. We protect children from sexual exploitation. Alright. Things like what? Now, defilement. We must protect a child against defilement. And not necessarily defilement. Even attempted defilement. Do you understand the defilement? Yeah. Defilement, what we say is become a rape. The defilement. So kwa mtoto ni defilement. Kwa mtu mzima ni rape. You get? Yes. And with defilement is a serious offense. We might look at it as a simple term, but it is a serious offense. Mark you, if you defile a child under the age of 11 years, you will be imprisoned for life. It is a serious offense. Kwa hivyo msiwache hawa watu watembee huko nje. Alright? Yes. Wanaume msiogope. Tutawaacha mtembee lakini msitembee vibaya. Sawa? Tutawaacha mtembee but not vibaya. So defilement is a serious offense. A child under the age of 11 years, it is life imprisonment. A child between the age of 12 and 15 is not less than 20 years. Niambie ni mchezo. A child between age of 16 and 18 is not less than 15 years. That is why I'm saying defilement is a serious offense. Maybe huyu jamaa kama kesi ingine nilikuwa nayo defilement na mtoto. Alikuwa defiled na a neighbor. Alafu huyu mtoto mama yake si tumeenda hospitali hata mimi nilibaki na mtoto Nairobi women. Mamake angeweza kulala ward na mtoto kwa sababu huyo mtoto alikuwa afanyiwa surgery. Sasa mimi nilala na huyo mtoto mpaka asubuhi akafanyiwa surgery na kesho yake nikarudi na tukatafuta watu wao wakabaki na mtoto. But all of a sudden kumbe saa zile mama alirudi nyumbani. Nasikianga atapatiwa 10,000. So huyo mtoto yeye alitibiwa tu na akatoka hospitali. Na wakahama kama sisi hatu. Mimi nikaenda ku visit. Nikapata huko kwani walikuwa walihama. Na nyinyi mlijua wakihama sisi hatu. Sisi tuliona tu vitu zinatoka kidogo. Lakini yeye hata neighbor ndiye alikuja akaniambia kuja wana mama Michelle kama na. But mnachipili. We do. Yes, madam. Hiyo unaweza kujibu vizuri sana mzee. Hapo sasa unaona tuko. Na inakuwa ngumu. Hapo naona kuna negotiations zilifanywa. Na kuprove kwamba wale wazazi walikaa chini wakasema sasa nikakwambia pengine nikuje niandike statement unakataa. Nikipata mtu ambaye anafanya hizo negotiations
tutakuuma, we are supposed to arrest mama, tumpeleke kotini na charge ile tunajua, yes. Na mtoto tumsecure. That is why we want children department wakue in this forum. The children department wako supposed kusaidia ule mtoto. Manake sasa akikaa na mama, mama asaidi, ya anakula pesa. Sisi tunapeleka mama kutini, huyu mtoto, children department, wamtafutie place of safety. So we do that. One of the things to may insist to sana, na mna need to take this into consideration. How do you collect evidence? Ndiyo kuneza kuwa na kesika hizo, but kuna tangible evidence. Kwa sababu evidence ineza move the case to the next level. Tukisema kunazo na hakuna evidence, then watu watanzia wapi? Unajua? Umeinform polisi. Polisi wamefanya investigation or kama community, mmechukua photos, mmechukua nini, documentation. As in kuna kitu mneza leta. Kwa sababu at the end of the day, hata cases za sexual violence, tuna emphasize on documentation. So what we do, what I do personally, what we do in our court is we clear the court and then we get the testimony around the table of the child, where the child is allowed to touch the magistrate. They're allowed she's also like her case, the child was playing with the prosecutor's time. You know, she was testifying and playing with his, you know, he has flowers on his court just for the children to find something to touch. So that they are comfortable to tell us what they want. We give them water, we give them tea, we have biscuits, we have, actually even have sweets in my handbag. Just to make sure this child becomes very comfortable around the table. So that she's very near the magistrate and even near the mother. So that akijaribu, akiongea, allow me. Kiswahili is running away. But then after mtoto amesha testify, Eunice here would retreat to chambers. Now attend up office of magistrate, where I have a heater to keep the child warm when it is cold. I left out a patio, maybe a snack, some milk. We even have, I mean, biscuits, something to just keep the child busy. We even have toys, actually, teddy bears and all that, with Eunice there at the back, so that the mother can relax and also testify. Don't you think that's a good thing? Yes. Friendly, and if that child is vulnerable, we first, the prosecutor will tell me this is a vulnerable child. We would not want to touch him support. So we would call the mother or somebody who is at a car to call him to comfort. Pale nyumbani, mimi kama the head of the family nimepewa hiyo jukumu, niko na powers kwa nyumba sio. So we need to look at that power and tap into it. Tuangalie hiyo part tutaitumia vipi kukomesha mambo ya dhulma. Tunaelewana? Because as men, kwa community, we are the decision makers sana sana in the traditional African society, sindio? Wasee wale wa kijiji, wasee wa mtaa, mostly huwa ni wanaume, sindio? And therefore, we need to look at that, tuangalie tuone, hawa wasee, na huu uongozi ambao wako nao, tutautumia vipi ili tukomesha dhulma za kijinsia katika jamii yetu, sindio? Through the SMS platform, the reporting system, watu wana report for free. Na inakusaidia juu, if for example, if you're reporting a case, unatuma the word help, watu, kwa hiyo 2-10-94, then inakupea prompt na kuguide how to report the cases. It's easier because then, utareport it, and then the follow-up ikifanywa, just kujua ni wapi, ni nini happen, and then everything else can be picked up from there. So, ina make sure that whatever information you provide on your personal security, it's very confidential. Na pia nasema kwamba wanaharakati mnafaa mkul up your shots. Wateni uoga sana. Nakumbuka wanda nilikuwa kotini na kuna mjamaa alikuwa ameshikwa tu kwa makanga. So wakati alikuwa released na one of the judge, wakati alikuja kwa nyuma, polisi aka insist kwamba OCPD, sijui kama alikuwa maburuguna mawapi, aka insist atoe 500. So mwenye alisikia alienda kureport immediately. Na that OCPD ni kiwa Makadara, aliwekwa ndani, kiwa hapo. Kupata kwamba, ukireport, mnafaa mtoe bold steps. Isiwe kwamba mnalalamika kwa polisi wanasema hivi, polisi wanasema hivi hapana. Tukoparate, and kufanya hizi kazi, then utafanya kwamba justice, it's course. Na vile tu Joshua amesema,
uki have enough evidence. Unajua at times new to letter ya kesi, tunakwambia ukweli wa mambo, tutaanza wapi na tutamalizia wapi. Kwa sababu hatuwezi enda kutafuta evidence ama kuanza ku inaitwa kujenga. Unajua vile mtu anasema acha nitafute tu to build. Hata si ku build. As in from thin air, kwanza kutafuta evidence ndio peleke kotini. Lakini ukiwa na evidence, kuna kesi tumefuatilia mpaka mwisho. Na zile ambazo tunaona zinabidi zirivaiviwe, tumeongea na makadara law courts na wanafanya hivi. So far tumewaambia, tumewauliza kama tunaweza revive 3 na zote ni za watoto. Na wameitikia kwa sababu tuna have conversation na wao. Mnakaa chini, mnaongea, mnaelewana. But ile kitu mnasahau, familia. Hapo ndio tunaanza ku address issues za sexual and gender based violence na hapo ndio tunamaliza. Mimi, my son alikuwa anacheza mpira. Akaanguka akakuja kwa nyumba akaniuliza, "Mom, nini nini?" Ilikuwa pale. Nikamwambia ni bandage. Si ndio? The following day or sometime later, mtoto mwenzake pia akaanguka. What my son did, alikuja akatafuta hizo always akachukua akaenda kafunga mtu. Kwa mzuri anaumia. Alipoulizwa akasema nimetoka kwa mama Silas. So mamake huyo mama akaja akajitokeza na hapo, "What is wrong with you?" Akaraise. Of course nilikuwa nimekosa. But it was the age that I was looking at. Ningeko explainia ni nini? Because he was in standard 2 or something. So tunazungumzia nini maneno ya parent? What information are we giving our children? What information, when did this start? Last week we are having trainings through FGG Miza to train GBV prevention. Healthcare workers na kawaida niliwauliza kitu kimoja. Nataka wafunge macho dakika mbili na waniambie kitu moja. Wanipatie sehemu nyeti ya mwanaume na msichana kwa lugha yao. Just the way vile mama amecheka. The way mama mwingine hata alifanya. Akajifunika mimi. Unasikia wengi hawatujui. Mtoto amekuuliza. Akuja kwambia, "Ba, teacher aliweka nyoka yake hapa. Alafu next thing kwa nini inaitwa geographical kwa TV unaona nyoka." Mtoto anamwambia, "Mama, nyoka ndio wewe." Na amekwambia, "Mwambia nyoka ya dadi ndio iliingia hapa." What information are you giving our children? Yes. So let us improve on our parenting skills. Let us give age appropriate information, because GBV prevention cannot come from anywhere. It has to come from the family. How we start from down here is what makes it